Hi, Justice hapa. Kama unavyojua sisi kazi zetu ni kazi zinazohusu mifumo ya maji safi na maji taka. Tunapatikana Dar es Salaam lakini tunafanya kazi Tanzania nzima. Unajua leo tuko wapi? Leo tuko kwenye nyumba hii hapa, eneo moja linaitwa Pendezesha, Mwanza, Kisangijo. Tumekuja hapa kwa kufanya kazi hapa kwa hatua ya kwanza na ya pili, kwa maana ya phase 1 and phase 2. Haijalishi wewe unapatikana mkoa gani. Muhimu umependa kazi zetu na unapenda tuje tufanye kazi yako, sisi tunafika bila shida yoyote. Unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kwa mfano kwenye Instagram tunatumia Justice Pipes Limited, na kwenye YouTube channel yetu tunatumia Justice Pipes Limited. Karibu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kushare link kwa watu wengine ili watu waweze kujifunza kwenye mambo yote yanayohusu mifumo ya maji. Unaweza kututafuta pia kwenye namba zetu za WhatsApp, ni Airtel 0788 860 048. Karibu sana. Tuko Pendezesha Isangijo, Mwanza. Kama unavyojua kazi zetu si ni plumbing. Hii ni master bathroom. Tumeshafanya michoro tayari, tumeshafanya chasing na tumeshafanya installation ya bomba zetu kwa hatua hii ya kwanza. Hizi ni bomba za maji safi. Tunatumia bomba zinaitwa PPR ambazo namna ya kuzifix tunatumia umeme kuzichoma. Kwa hiyo hizi ni tumeshaweka tayari bomba zetu tayari. Kwa hiyo hii ni point ya water heater. Hapo baada ya kufanya finishing, kwa hiyo heater yetu tuifunge hapo, na hapa ni point ya wash basin. Hii ni point ya maji moto, hii ni ya maji baridi. Kwa hiyo hapa chini tulipochesi hapa tutakuja tuweke pipes za maji taka kwa ajili ya kutolea nje mtu akinawa pale. Kisha nawa kwenye wash basin, maji taka yanaingia hapo then yanatoka. Kwa hiyo tumeshafanya chasing. Kwa hiyo hatua inayofuata sasa ni ya kupachika bomba. Kwa hiyo bomba zetu zimekuja hapa. Hii ni point ya shower. Kwa sababu hii bafu ni kubwa, kwa hiyo tumeweka point option mbili za kuoga. Kwa maana mtu anaweza kaoga akiwa amesimama, lakini pia kuna sehemu nyingine tumeweka point ya jacuzzi. Kwa hiyo mtu anaweza kaoga akiwa amelala. Kwa hiyo hii ni point ya maji baridi, hii ni ya maji moto, hii ni ya maji baridi. Naona fitting zetu sisi tunazotumia si ni original kabisa. Kwa hiyo hata kama una maji yana chumvi, hii haiozeshi, ni kitu ambacho cha kudumu kabisa. Kwa hiyo ukifanya kazi na sisi, swala la ubora wa vifaa, wewe usio na wasiwasi kabisa, tunakupa kitu ambacho kitakuwa na thamani ya fedha yako. Kwa hiyo hapa ni point ya choo. Hii ni point ambayo itakuwa inaingiza ni ya shut-off, na hii hapa ni point ya maji ambayo itakuwa inatumika kwa ajili ya kuingiza maji kwenye choo. Na kama unavyojua sisi kazi zetu huwa hatuweki koki nje za kuruhusu maji. Lengo ni kuifanya nyumba yako iwe na muonekano mzuri. Kwa hiyo hii ni point yetu sisi itakuwa ya kuruhusu maji, kwa maana kwamba inatakuwa natoa maji nje kwenye source ya maji kwa ajili ya kuingiza. Kwa hiyo valve yetu sisi tutaiwekea hapa. Na kipande hiki hapa ni kwa ajili ya jacuzzi. Kwa maana kwamba kawaida jacuzzi point zake za maji huwa zinakuwa chini kama hivi unavyoona. Kwa hiyo jacuzzi na bathtub ya kawaida ni tofauti. Kwa hiyo tumeshaweka pipe zetu kwa hatua ya kwanza. Kwa hiyo hapa tutakuja tuwekee point ya umeme, kwa sababu jacuzzi huwa linatumia umeme. Kwa hiyo tukishamaliza hatua ya kwanza, itakuwa mtu mwenye nyumba anakuja kupiga plaster ya nyumba yake, na hatua nyingine inayofuata itakuja kwa ajili ya finishing, kwa maana ya kuweka tiles, ya kufunga hivi sanitary na vitu kama hivyo. Kwa hiyo endelea kutufuatilia kwenye social media, kwa maana ya Instagram tunatumia Justice Pipes Limited, tuna YouTube channel yetu pia tunatumia Justice Pipes Limited. Karibu kusubscribe.